أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عام طور پر شہید کا مطلب یہ خلیفہ مطکوفو ایدہ اللہ تعالی ابن سل عزیز انسما کوامبا کو قواعد watu wanafanya maana ya neno la shahid ni yule mtu ambaye anauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka yule anayeuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, yeye anapata daraja ya shahid. Kwa ajili yake Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo. Lakini katika neno hili la shahid kuna maana zingine pia, kwa sababu neno hili ni pana sana. Kwa hiyo leo mimi kwa kupitia maandiko ya Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam na kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nitaeleza maana ya shahid ni nini. Watoto waliozaliwa katika nchi hizi au waliokuwa koma katika nchi hizi, wao wananiuliza maswali. Nimeshawahi kuulizwa swali hili hivi karibuni katika Hamburg, katika klasi ya Wakfineno. Binti moja labda yeye aliniuliza swali hili kwamba wakati unapoeleza matukio ya mashahidi, katika matukio haya unaeleza kwamba wale mashahidi wanawaambia jamaa zao kwamba fanyeni maombi kwa ajili yangu kwamba mimi ni uawe katika njia ya Mwenyezi Mungu au nipate daraja ya shahid, na wenye bahati tu wanapata nafasi ya kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Swali linaloulizwa ni kwamba hawa watu wanauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa nini hawasemi kwamba sisi tupate ushindi juu ya maadui? Huzura anasema kwamba bila shaka maombi ya kupata ushindi juu ya maadui, hii ndiyo ni dua haswa, na Mwenyezi Mungu amewaahidi wafuasi wa jumuiya za Mwenyezi Mungu kwamba wao watapata ushindi, na ushindi imeandikwa kwa ajili yao, na Hazrat Masih aliahidiwa alayhi salatu wassalam pia Mwenyezi Mungu alimwaahidi kwamba ushindi utapatikana, na alimbashiria bishara ya ushindi, na sisi tuna yakini kamili kwamba
ishara za ushindi jumuiya lazima itashuhudia, na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu sisi tumeshaanza kuona athari na ishara za ushindi hata kila mwaka, pamoja na kuwa uadui na upinzani watu wanaoingia katika jumuiya katika malaki na malaki, na baiyat inapatikana kwa kawaida katika maeneo ambapo kuna upinzani. Kwa hiyo maendeleo haya ni nishani ya ushindi wa jumuiya, na vile vile mipango mbalimbali ya jumuiya inayopanga inayofanya, na kwa kueleza picha halisi na mafundisho halisi ya Islam inaondoa wasiwasi ya dunia. Mafanikio haya yanayopatikana katika mipango hii, na jambo hili la kupanga mipango ni kupiga hatua katika ushindi, na wakati utafika kwamba mipango hii italeta mapinduzi makubwa duniani, na kwa ajili yake hii kila mwanajumuiya anatakiwa afanye juhudi na afanye maombi pia. Hazura anasema kwa ajili ya kupata malengo makubwa tunalazimika kutoa muhanga, na tunalazimika kutoa nafsi zetu pia, na wanajumuiya wakati sehemu yoyote ikitakiwa wanatoa zabihu ya kila aina na wanajitolea, na katika hii ni kutoa nafsi, yani ni kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kufanya hivi watu hawa, wafuasi hawa, wanaendelea kuingia peponi. Lakini kama niliyosema kwamba ushahidi si huu tu kwamba mtu auawe katika njia ya Mwenyezi Mungu, bali kwa ajili ya kujua upana wake wanauliza maswali wao, na wakubwa pia wanataka kujue maana ya ushahidi ni nini, ili kila mmoja ajitahidi kupata daraja ya ushahidi na aelewe roho ya dua hii ni nini, ili aingie katika pepo ya ridha ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Hazrat Abu Huraira, ikiwa wale wanauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wao tu wataitwa mashahidi, basi watakuwa machache sana mashahidi katika umma wangu. Vile vile kuna hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yeyote anayekuwa na matamanio ya kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa moyo safi, Mwenyezi Mungu atamuingiza pamoja na wale watakaouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu hata kama anakufa kitandani. Sisi tunaona wakati wa vita ya Badri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu kwa kumkumbusha ahadi yake, aliomba ushindi, aliomba uhai wa wale masahaba walioshiriki katika vita ya Badri pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuomba kwamba wale masahaba wauawe katika njia ya Mwenyezi Mungu pale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya dua hii kwamba ikiwa Waislamu hawa wakifa, basi hakuna atakayefanya ibada yako. Na vile vile Mwenyezi Mungu ameeleza lengo la kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi lengo haswa la muaminio na kuumba kwake si hii kwamba atoe nafsi yake mara moja katika njia yake, bali kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu anatakiwa aendelee kufanya juhudi na awe tayari kwa ajili ya
kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutoa muhanga. Na katika hadithi hii pia inapatikana kwamba mtu muaminio asifanye dua ya vita, lakini kama analazimishwa kufanya vita na mdui anataka kumuua na kutoa nafsi yake, basi katika hali hii asiogope, katika hali hii awe atoe nafsi yake na asionyeshe uoga wa aina wowote. Wakati ruhusa ya vita ilipotolewa, wakati huo kwa kupambana na maadui na kwa kutoa nafsi yake katika njia ya Mwenyezi Mungu, muamini alikuwa akipata daraja ya ushahidi na alikuwa hana uoga wa aina wowote. Katika hali ya siku hizi hatuna wita maadui wa jumuiya ambao ni waoga. Wale maadui wanashambulia wanajumuiya kwa kujificha, hata kama wao wanakuja ana kwa ana na wanamshambulia wanajumuiya. Katika hali hii pia hatuna ruhusa ya kufanya vita. Baadhi wa madia wanapata barua za onyo kwamba muache jumuiya au muwe tayari kufa. Katika hali hii muaminio ujasiri wake na shujaa wake ni hii, na wanajumuiya wa Pakistan wanasema hii kwamba hata kama nafsi inatolewa na sisi tunauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuacha dini yetu. Hii ndiyo ni sifa ya maaminio ambayo inabaki katika hali mbalimbali. Lakini upana wa ushahidi ni nini? Kama nilivyosema, na Mwenyezi Mungu kwa nini amesema kwamba muaminio anatakiwa ajihisabiwe na ajitahidi kuhisabiwa pamoja na manabii na mashahidi na watu wema, maana yake ni nini na falsifa yake ni nini na kina chake ni nini, kwa ajili ya kuelewa kwa kutufanyia ihsani. Alitupatia nafasi kwamba tumempokea imamu wa zama hii, ambaye ni imamu wa zama hii. Sheikh Ahmad al-Islam ametuelezea waziwazi maana yake ni nini. Sasa hivi nitaeleza kuhusu sifa ya shahid na ushahidi, kwa sababu swali linaulizwa kuhusu hii. Kwa hiyo nitaeleza tafsiri yake ni nini, kwa sababu leo naeleza kuhusu neno shahid maana yake ni nini. Hadrat Masihi aliahidiwa alayhi salatu wassalam sehemu mbalimbali ameeleza kuhusu uhakika wa shahid na kuhusu daraja yake. Nitaeleza maandiko yake. Maandiko haya yanaeleza waziwazi kwamba kwa nini tunatakiwa tufanye maombi kwa ajili ya kuwa shahid, na nani anatakiwa afanye dua ya kuwa shahidi, na kwa nini muaminio anatakiwa awe na matamanio ya kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu wa kawaida wanaona maana ya shahidi ni hii tu, kwamba yule ambaye anauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu katika vita au amezama katika mto. Lakini mimi nasema kwamba kutegemea maneno haya tu si shani ya muaminio. Shahid kwa hakika ni yule ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu imara kutoka kwa Mwenyezi Mungu na matetemeko au usumbufu wa aina wowote hauwezi kumteleza katika njia yake, katika imani yake, na anasimama kwa imara katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hata kama analazimika kutoa nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anakuwa tayari na anaonyesha imara
na kwa ajili yake bila kupata huzuni na wasiwasi aina yoyote anakuwa tayari kutoa nafsi yake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na amesema anakuwa tayari kwamba apate uhai mara kwa mara na mara kwa mara auawe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wanapata ladha ya aina hii kwamba kila mara wanapopigwa na upanga na kila mara wanaposumbuliwa wanapata furaha mpya, na hii ndiyo ni maana ya shahid. Kisha neno hili limetoka katika neno la shahid, yani asali, yani wale watu ambao wanafanya ibada sana na kwa katika njia ya Mwenyezi Mungu wanavumilia wakati wa kila usumbufu na wanakuwa tayari kupata kila usumbufu katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wanapata utamu na ladha kama ni ladha ya asali, na kama asali ni fiye shifa ul nas, ni ponyo kwa ajili ya maradhi. Vile vile watu hawa pia ni ponyo, wale watu wote ambao wanakuwa marafiki zao wanapata ponyo katika maradhi ya kiroho. Ikiwa daraja ya shahidi inapatikana kwa sababu ya kuuawa tu katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi kwa kuwa na urafiki na hawa watu mtu anawezaje kupata baraka? Kwa hakika kufanya wema na kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu pia inapatia daraja ya shahidi. Kisha wale wanakuwa na urafiki na watu wa aina hii, wao pia wanapata baraka. Sayyidina Muhammad SAW anasema kwamba shahidi pia ni ile daraja ambamo mtu katika kila kazi yake anamuona Mwenyezi Mungu, au anakuwa na yakini hii kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, na jina lake ni Ihsan pia. Sayyidina Masih aliahidiwa alayhi salatu wasalam aliposema kwamba shahidi daraja yake ni hii pia, kwamba katika kila kazi yake anamuona Mwenyezi Mungu, au anakuwa na yakini hii kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Yaani wakati anapofanya kazi yoyote anakuwa na yakini hii kwamba Mwenyezi Mungu anaona kazi yangu hii. Na hali hii inapopatikana katika hali hii mtu anazingatia vitendo vizuri tu, hawezi kufanya vitendo vibaya. Kuhusu Mwenyezi Mungu, neno la ihsan lililotumika maana yake ni nini? Sayyidina Muhammad SAW anasema Mwenyezi Mungu amewaamuruni kwamba mufanye uadilifu naye na uadilifu na viumbe vyake. Yaani kabla ya ihsani ni uadilifu. Maana yake ni kwamba mtimize haki za Mwenyezi Mungu na haki za wanadamu. Ikiwa mnaweza kufanya zaidi ya hii, basi mnatakiwa mufanye ihsani, msifanye uadilifu tu. Ihsani ni kwamba mufanye ibada ya Mwenyezi Mungu kwa na kwamba mnamuona Mwenyezi Mungu. Yaani mnalazimika kufanya mambo ambayo umelazimishwa na ibada ambayo umelazimishwa. Lakini zaidi ya hii kuna nafali, na vile vile ni kutimiza haki ya ibada yake na kuwa karibu naye. Ikiwa mnafanya hii, hii ni ihsani na inapandisha daraja kiasi kwamba mtu anapata daraja ya ushahidi. Na amesema kwamba umsitimize haki za wanadamu tu, bali mnatakiwa kwa ajili ya kupata madaraja ya hali ya juu na kuhisabiwa pamoja na wale watu ambao wanapata madaraja ya ushahidi, pamoja na kutimiza haki za watu muwahurumie pia na muzungumze nao kwa upole. Na vile vile uadilifu unataka jambo hili kwamba hakuna mwingine mingairi ya Mwenyezi Mungu anayapaswa kuabudiwa, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni muumbaji na ana teremsha neema za kila aina, na vile vile yeye anatupatia riziki na anatujalia neema zake.
na kwa ajili ya maaminio jambo hili haitoshi kwamba anaridhika na hali hii tu au anakuwa na imani hii tu kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu juu ya kila kitu, bali muaminio anatakiwa apige hatua mbele zaidi na apate maendeleo zaidi. Na maendeleo ni haya kwamba awe na imani juu ya kudra ya Mwenyezi Mungu kiasi hiki, na aonyeshe adabu ya mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi hiki, na kwa shauku sana mfanye ibada ya Mwenyezi Mungu na mujizame katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kiasi hiki kwamba umeona jalali ya Mwenyezi Mungu na uzuri wa Mwenyezi Mungu. Wakati manadamu anapoona uzuri wa Mwenyezi Mungu ambao hauishi, na anakuwa na yakini juu ya sifa zake na anazingatia ibada yake, katika hali hii hawezi kufanya kitendo ambacho ni kinyume cha ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na hali hii inapopatikana, basi hii ni daraja ya shahid. Hazur Sainam al-Islam ameeleza maana ya shahid ni hii pia, kwamba mtu anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika hali hii anapata imara. Kisha katika hali hii mtu kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu anakuwa tayari kujitolea, na hii yote hafanyi kwa sababu analazimishwa, bali usumbufu anaupata katika njia hii, kwa kupata usumbufu huu anapata raha na ladha, na katika kila usumbufu anakuwa anasimama kwa imara na hapati huzuni wala wasiwasi katika moyo wake, kwamba ikiwa nisingeweza kufanya hivi au ningeweza kubali maneno ya maadui au kwa sababu ya kusema kwao ningeacha jumuiya, basi ningesalimika katika usumbufu huu. Muaminio hawezi kufikiria fikira ya aina hii, bali uimara wa imani yake na madhubuti ya imani yake inampatia raha hata kata katika hali hii ya dhiki na katika hali hii ya usumbufu. Na hii ndiyo ni daraja ya shahid. Kisha Sinama na Salama amesema kwamba daraja ya shahid inapatikana wakati kwa kupata usumbufu na dhiki na shida, mtu asichoke katika ibada ya Mwenyezi Mungu, asitangulize raha ya dunia na ladha ya dunia juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Na hii haitoshi kwamba atangulize ibada juu ya ladha ya kila aina, bali apate hali hii kwamba apate utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kitendo hiki. Apate ladha katika ibada yake hii kana kwamba anapata ladha kwa sababu ya kula asali. Swala ya maminio na ibada yake na kuzingatia kwake swala au kuzingatia kwake ibada isiwe kwa sababu ya hii kwamba ana shida, bali inatakiwa iwe kwa sababu ya hii kwamba ana yakini juu ya Mwenyezi Mungu, na iwe kwa sababu ya hii kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, na kila kitendo kinachofanywa kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu inaleta ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na ridhaa hii inampatia daraja ya shahid. Vile vile kila uovu anauacha manadamu kufanya anaacha kwa sababu ya hii kwamba Mwenyezi Mungu amesema asifanye, na mimi nataka nipate ridhaa ya Mwenyezi Mungu, nataka niimarishe uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona kila kitendo kiwe kizuri au kibaya, vitendo vyangu vinaweza kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Jambo hili na hali hii itamzuia
yule mtu ambaye anatafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu kufanya vitendo vibaya bali atafanya vitendo vizuri na imani yake itaimarika kuhusu Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo ni lengo la kuumbwa kwa mwanadamu na vile vile ni lengo la maisha ya mwaminio. Kisha sainama la sato sama nasema zaidi kwamba watu wa kawaida wanaona kwamba shahini yule tu ambaye anauawa kwa kupigwa mkuki au kwa kupigwa bunduki au afe kifo cha kawaida. Hazura anasema kwamba hapa mimi nieleze hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wale ambao wanaoitwa mashahidi ni watu watano. Katika hadithi moja inapatikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mashahidi ni wa aina tano. Ya kwanza ni yule ambaye anakufa kwa magonjwa ya mlipuko, na anayekufa kwa maradhi ya tumbo, na anayezama katika mto, na anayeanguka kwa juu, na yule ambaye anauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Al-Aslatu Salaam anaeleza maelezo yake, na amesema kwamba kwa Mwenyezi Mungu shahidi si yule tu kwamba anapata kifo cha kidhahiri, lakini kuna madaraja mengine pia ya shahidi kwa Mwenyezi Mungu. Kila muamini anatakiwa atafute madaraja haya. Amesema sawa na maoni yangu ni kwamba shahidi si yule tu ambaye anakatwa mwili wake vipande vipande, bali kuna hali nyingine ambayo inahusika na moyo. Kumbukeni kwamba Siddiq anakuwa ukaribu na nabii. Hazuna anasema mwanzoni nilisema kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba mfanye dua hii kwamba wale ambao wanafanya vitendo vizuri na wanafuata Mwenyezi Mungu na manabii wake na wanakuwa manabii masiddiq na mashahidi au swalihin. Sayyidina al-Islam anasema kwamba kumbukeni Siddiq anakuwa na uhusiano na nabii na anakuwa katika daraja ya pili baada ya nabii, na Siddiq anakuwa jirani ya shahid. Nabii anakuwa na madaraja yote, yani anakuwa nabii na Siddiq na shahid na swale, lakini Siddiq na shahid ni daraja mbili. Hatutakiwi tujadili kuhusu hii kwamba shahid anaweza kuwa Siddiq au la, lakini wanafanya vitendo vizuri, ndio maana wanapata nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kiasi hiki kwamba wanafanya vitendo vizuri na wanakuwa na hulka njema ya hali ya juu, na wanafanya vitendo hivi bila kuwa na tamaa na hofu ya aina yoyote, na hawafanyi vitendo hivi kwa sababu ya tamaa ya aina yoyote, bali vitendo hivi vinakuwa kama ni sehemu ya maumbile yake, na hafanyi vitendo hivi kwa ajili ya kuonyesha wengine kama mfukara anakuja kwa ajili ya kuomba kitu kwa mtu. Yule mtu anapokuwa mbele ya watu anampatia yule fukara hata kama yeye mwenyewe hana kitu, kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye ana hela au kwa sababu ya haya analazimika kumpa yule fukara. Na amesema hata kama hatoi kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu, bali anatoa kwa hofu ya watu, kwamba watu watasema nini kwamba huyu mtu ana hela na fukara anamuomba lakini hatoi. Lakini shahid hawezi kuwa na tabia ya aina hii, bali nguvu yake shahid inaendelea kuongezeka, na kadiri inapozidi nguvu usumbufu wake unaendelea kupungua. Wakati anapokuwa tayari kupata usumbufu kila aina katika njia ya Mwenyezi Mungu bila kuwa na tamaa ya aina yoyote, basi katika hali hii anapata nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hapati usumbufu wa aina yoyote katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama ndevu ikiwa kichwa chake inakaa siafu, yeye kama hapati shida, vile vile shahidi pia hapati shida.
akipata usumbufu, na hapa amesema kwamba ushahidi kwa hakika ni hali ya moyo, na hali hii inapatikana kwa kuwa na yakini juu ya Mwenyezi Mungu. Yani anakuwa na yakini hii kwamba kila kitendo changu anachokiona Mwenyezi Mungu, na kila kitendo nitakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hulka njema na vitendo vizuri. Katika hali hii vinaonekana vizuri na vinapatikana kwa mahala pake, na anafanya vitendo vizuri si kwa ajili ya kuonyesha watu wengine, bali anazingatia ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na ridhaa hii ya Mwenyezi Mungu haipatikani kwa juhudi, bali inakuwa sehemu ya maumbile ya mwaminio mkweli. Wakati anapofanya juhudi kwa ajili ya kupata ridhaa yake, na hafikiri kuhusu kitu kingine chochote zaidi ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu, kwa mfano anapata nafasi ya kuhudumia jumuiya, kuitumikia jumuiya, ikiwa anaitumikia jumuiya si kwa sababu hii kwamba asifiwe, bali anafanya, anatoa huduma ili apate ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na huduma hii ya jumuiya imekuwa katika maumbile yake kiasi hiki kwamba hapati utulivu bila kupata huduma. Watu wengine wanasema kwamba nini, kwa nini hawapewi huduma, yani wanakosa utulivu. Sayyidina Muhammad SAW ametoa mfano kwamba kama mfukara anapomwendea mtu kwa ajili ya kuomba kitu, yule fukara ambaye anayemwendea mtu wa dunia, yule mtu wa dunia anampatia kitu chochote, lakini kwa kawaida yule mtu anatoa kwa ajili ya kuonyesha watu wengine, lakini shahid hafanyi hivi. Shahid hafanyi mema kwa ajili hii, bali mema inakuwa katika maumbile yake. Na pamoja na wakati nguvu hii ya kufanya mema inaendelea kuongezeka kwa kufanya mema wowote na kwa kutoa huduma yoyote, hapati fikira hii kwamba amefanya kazi kubwa sana, lazima apate malipo yake, lazima asifiwe kutoka kwa viongozi. Ikiwa ametoa huduma zake katika jumuiya, hasubiri kwamba lazima wenye madaraka wampatie malipo, bali anatakiwa afanye kazi hii kwa ajili ya ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Sinama la Sallatu Salam katika kitabu chake kiitwacho Tariqul Qulub anasema maana ya ushahidi ni ile daraja ambayo mtu kwa nguvu ya imani yake anakuwa na yakini juu ya Mwenyezi Mungu na juu ya siku ya akhira, kiasi hiki kwamba anamuona Mwenyezi Mungu kwa jicho lake. Katika hali hii anafanya vitendo vizuri kwa raha, na anapata ladha yake kama ni asali. Shahid ni yule ambaye kwa sababu ya nguvu ya imani yake anamuona Mwenyezi Mungu. Na katika kudra yake anapata ladha kama ni ladha ya asali. Na daraja hii kwa ajili ya muaminio ni kama alama yake. Kila muaminio anaamini siku ya mwisho, siku ya akhira, lakini ana yakini kiasi gani juu ya hii? Na yakini yake inapatikana kwa kujenga uhusiano na Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Na watu wanakubali usumbufu wa kila aina kwa ajili ya mpenzi wao, na Mwenyezi Mungu ambaye ni mpenzi wa wapenzi wote, kwa ajili yake tunatakiwa tukubali usumbufu kiasi gani. Mapenzi ya dunia sawa na wakati yanakuisha polepole au yanapungua, lakini matunda ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanapatikana hata baada ya
kuacha dunia hii, ujira wa vitendo vizuri vinamuingiza katika pepo ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Vitendo vingine ambavyo mtu anafanya katika dunia hii, bila shaka baadhi wakati vinakuwa kali vile vitendo. Kwa mfano mtu wa dunia kwa kusema uongo anaboresha dunia yake, lakini muaminio mkweli ana kwa kuona kwamba uongo ni sawa sawa na shirka, hapati faida kwa kusema uongo, bali baadhi wakati ukweli unampatia hasara katika dunia hii. Kwa mfano Ahmadiyya ni ukweli sawa na ahadi ya Mwenyezi Mungu, Masihi aliahidiwa alayhi salatu wasalam, aliyekuja sisi ni wafuasi wake. Lakini ukweli huu kwa ajili ya wanajumuiya inaleta usumbufu katika nchi mbalimbali, hasusan katika Pakistan. Kwa sababu ya ukweli huu, Ahmadiyya wanasumbuliwa na wanateswa, lakini Ahmadiyya wanaimarika katika imani. Huzuri anasema nieleze hapa hii pia kwamba wanajumuiya wamehama kutoka Pakistan kwa sababu ya hali ya kule. Wao wanahama katika nchi zao kwa sababu ya kusema ukweli, lakini baada ya kuja hapa, ikiwa wanategemea uongo kwa ajili ya asylum yao, basi watapoteza vitendo vyao vyote. Katika nchi hizi za Ulaya bado ukweli unathaminiwa sana. Ikiwa kwa kusema ukweli mkisema hii, na hazura nasema bado wengine wanakuwa na kesi ya aina hii kwamba wamepigwa na wamesumbuliwa sana, na wapo wengine ambao hawana shida yoyote. Lakini kwa kusema ukweli, wakisema kwamba sisi tumesumbuliwa sana na sheria, kanuni ya nchi dhidi ya wanajumuiya imetuyanganya uhuru wetu, na sasa hali ni aina hii kwamba hatuwezi kuvumilia kule, kila moja anakuwa kiwango cha kuvumilia, kwa hiyo sisi tumehama katika nchi yetu. Bila shaka katika nchi ya Pakistan wanajumuiya wanaishi katika idadi ya malaki, na inshallah watabaki hivi, lakini kila moja anakuwa na kiwango cha kuvumilia, na sisi hatuwezi kuvumilia. Ndio maana sisi tumehamia katika nchi hii, na watu wa hapa wanaelewa kitu hiki, na kwa sababu ya huruma wao wanapatia asylum au wanatoa visa ya muda mrefu. Lakini kama umesema uongo, na kwa sababu ya uongo moja mnalazimika kusema uongo mwingi au uongo chungu mzima, na katika hali hii kesi ya asylum pia inaharibika, au hata kama kesi inakubaliwa, lakini jambo hili ni la yakini kwamba mtu aina hii anamkasirisha Mungu wake kwa kusema uongo, basi tunatakiwa tuzingatie ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Nilimwambia mtu yeyote kwamba aseme ukweli katika kesi yake, na afanye kesi kwa kusema ukweli, na walisema ukweli, na pamoja na hii waliinama mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimeona kwamba kesi zao zilikubaliwa katika siku chache. Sawa na hadithi moja, wale ambao wanabaki juu ya ukweli na wanahama kwa sababu ya dunia, wao pia ni sudik na shahid. Inapatikana riwaya katika Abu Dawud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yeyote kwa sababu ya fitina ya dini yake, kwa sababu ya usalama, anahama kutoka sehemu moja na hamia sehemu nyingine, yeye kwa Mwenyezi Mungu ni sidik, na akifa katika hali hii basi yeye ni shahid. Kisha alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii kwamba wale ambao wanaamini Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaandikwa sidik na shahid kwa Mwenyezi Mungu. Kisha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale ambao kwa ajili ya kusalimisha dini yao wanahama katika nchi moja na wanahamia nchi nyingine, siku ya kiyama, siku ya hisabu, watakuwa pamoja na Isa alayhi salatu wasalam katika pepo moja.
Hazuru anasema kwamba umekuja hapa na umehamia hapa kwa, kama kwa ajili ya dini, basi mnatakiwa muzingatie ukweli, basi imarisheni imani yenu na uwe na yakini juu ya siku ya hisabu. Sinama la salatu salama amesema sehemu moja kwamba kwamba siku ya hisabu ni jambo la dini na ni la yakini. Ikiwa ni jambo la yakini, basi kwa kuishi sawa na amri ya Mwenyezi Mungu, kwa nini mtu asipate ujira mwema? Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa za dunia mtu apate adhabu na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni mada nyingine, lakini muhtasari ni kwamba yule anayezingatia siku ya hisabu anayekuwa na yakini juu ya Mwenyezi Mungu na anakuwa na imani juu ya Mwenyezi Mungu na vile vile ni shahid. Sinama la salatu wa salam anasema zaidi, sifa ya shahid ni hii kwamba katika shida na usumbufu yeye anaonyesha imani na hulka njema za hali ya juu, na inakuwa nishani kwa ajili ya wengine. Kisha anasema sinama la salatu wa salam kwamba madamu imani inakuwa na nguvu na inaimarika na vitendo pia vinapata nguvu, kiasi kwamba ikiwa nguvu hii inakoma, mtu wa aina hii, muamini wa aina hii anakuwa katika daraja ya shahid. Kwa sababu hakuna kitendo kinachukua kizuizi kwa ajili yake, hata kwa ajili ya kutoa nafsi yake anakuwa tayari. Basi kupata daraja ya shahid si kutoa nafsi tu katika njia ya Mwenyezi Mungu, bali kupata imani ya hali ya juu na kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu pia ni daraja ya shahid. Na wakati wa kufanya kila kitendo mtu awe na yakini hii kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Huzuri anasema hapa, nieleze kwa ufupi jambo hili pia, kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kipimo gani kwa ajili ya maaminio, yani kwa ajili ya imani yake ameweka kipimo gani. Mwenyezi Mungu anasema yu'minuna bil ghaib, yani muwe na imani juu ya ghaibu. Na amesema simamisheni swala, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, na muamini manabii wote wa zamani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muamini imamu wa zama hii. Na Mwenyezi Mungu anasema bila akhirati hum yuqinun, na waamini wanakuwa na yakini kuhusu akhira, na wanakuwa na yakini juu ya mambo yatakayotokea baadaye. Na kitu kilichoahidiwa katika zama ya mwisho ni kuja kwa sinama la salatu wasalam. Ndiyo maana sinama la salatu wasalam amesema kwamba wabila akhirati hum yuqinun, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amelazimisha kwamba waaminio waniamini. Kisha kwa ajili ya kuimarisha imani, Mwenyezi Mungu anasema muimarishe imani yenu, na hii ni sifa ya muaminio mkweli kwamba anampenda Mwenyezi Mungu kushinda vitu vyote vingine. Na kila mmoja anatakiwa azingatie jambo hili pia, na ampende Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kila kitu. Ikiwa mapenzi haya hayapatikani, basi imani ipungua. Kisha ni kuamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Mambo haya yote ni lazima kwa ajili ya imani. Kisha inatakiwa hali yake na daraja yake endelee kuongezeka na kuzidi. Kisha Mwenyezi Mungu amesema kuhusu imani, kuhusu kipimo cha imani, kwamba jina la Mwenyezi Mungu linapotajwa mbele yao, mioyo yao inajaa kwa haufu ya Mwenyezi Mungu. Kisha amesema waaminio ni wale ambao wanafanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na jihadi ni ya aina chungu mzima. Jihadi moja ni ile jihadi ya panga, na jihadi hii baada ya kuja kwa sinama la salatu salamu imekatika. Siku hizi hakuna vita vya dini wala hakuna jihadi ya aina hii. Hapa
kuna jihadi ambayo ni jukumu la mwanajumuiya na anatakiwa afanye katika kila nchi kwa ajili ya kupata shahidi na kupata imani halisi. Na jihadi hii ni jihadi ya mahubiri. Ikiwa tuna lazimika kufanya jihadi ya nafsi yetu, tunatakiwa tufanye jihadi ya kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na hii jihadi inaweza kufanywa katika kila sehemu na katika kila nchi, na ni jukumu la kila mwanajumuiya kwamba ashiriki katika jihadi hii. Kisha amesema kwamba kuhama kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu, hii pia ni sehemu ya imani. Kisha ni alama ya imani hii pia kwamba wale wanaoamini wanapoitwa kwa ajili ya amri za Mwenyezi Mungu wanasema semena wa atana, wao wanasikia na wanatii. Na hii ndiyo ni sifa na haswa ya muaminio. Kuna mambo mengi yanasemwa na zana zinatolewa na hutuba zinatolewa. Hii si kwa sababu yeye kwamba umesikia na umesahau, bali unalazimika kufuata na kusikia na kutii, na kitendo chenu kinatakiwa kiwe chenye utii. Hali hii itakapopatikana, mtakuwa waaminio hasa na mtapata madaraja ambayo ni madaraja ya ushahidi, na mtafuata njia ambazo ni njia za kupata ushahidi. Muaminio si kazi yake kwamba aanze kujadili kwamba amri fulani ni hivi na maana yake ni hivi na maelezo yake ni hivi, au aanze kutoa hoja. Hii si sifa ya muaminio, bali kazi yake ni kusikia na kutii. Kisha wanaposikia amri za Mwenyezi Mungu, kwa kusikia mioyo yao inaangopa na tetemeka. Kisha wanaomba nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kufanya vitendo vizuri. Na yule ambaye anaendelea kuzidi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia ni muaminio mkweli. Hizi ni sifa ambazo zinatakiwa zipatikane ndani ya muaminio katika zama hii. Kisha katika zama hii, kama aliyosema Sinama la Salatu Salam katika masharti ya baia, kwamba kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemtuma Sayyidina la salatu wasalam, Masihi aliyeahidiwa la salatu wasalam, kumpenda yeye pia zaidi kuliko vitu vyote. Pia ni lazima basi hizi ni sifa ambazo zinatakiwa zipatikane ndani ya muaminio. Ikiwa sifa hizi zinapatikana, mtu akifa kifo cha kawaida, yeye anapata daraja ya shahidi. Basi tunatakiwa tufanye juhudi kwa ajili ya kupata daraja hii. Tuwe na yakini kamili juu ya Mwenyezi Mungu. Tuwe na yakini juu ya siku ya hisabu. Katika kila kitendo chetu tuwe na yakini, yani wakati wa kufanya kila kitendo tuwe na yakini hii kwamba Mwenyezi Mungu ananiona kwa ajili ya ridhaa yake. Muombe msaada wakati wa usumbufu wa kila aina, na muombe nguvu ya imani aina hii ambayo iwe nishani kwa ajili ya wengine, na muthibitishe imani yenu kiasi hiki kwamba tamaa ya dunia isiweze kuteleza imani yetu. Kwa ajili ya kufanya vitendo vizuri, musafishe moyo wenu katika kila hofu. Mufanye wema bila kuwa na nia ya kuwaonyesha watu wengine, na kila kitendo tuweze kufanya kwa ajili ya kupata utulivu. Tuweze kuinama mbele ya Mwenyezi Mungu, tuweze kupata ile ibada ambayo inatukaribisha karibu na Mwenyezi Mungu. Hivi ni vipimo au ni hizi ni sifa ambazo, kwa ajili ya kupata sifa hizi muamini anatakiwa afanye juhudi na afanye maombi. Je, kuna
muaminio mkweli anaweza kusema kwamba kwa nini tufanye dua ya kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, bali muaminio anatakiwa afanye dua kwa ajili ya hii ili aweze kuwa muaminio mkweli. Kwa mujibu wa maandiko ya Shainama la Salatu Salam, nilioeleza maelezo kwa fupi hapa, mambo haya ni aina hii kwamba kila moja wetu anatakiwa ajitahidi kupata sifa hizi, na anatakiwa awe na hamu kwamba apate hali hii katika maisha yake. Na hali hii itakapopatikana, hata kama sisi hatuuawi kwa sababu ya mashambulio ya maadui, tukifa katika nchi yoyote ya dunia tutapata daraja ya ushahidi, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Hazura anasema kama niliyoeleza tangaza katika jumaa iliyopita kwamba tumepata habari ya ushahidi. Wakati huo nilikuwa sina maelezo ya shahidi, kwa hiyo sikusalisha jeneza. Leo inshallah baada ya swala ya jumaa nitasalisha jeneza ya shahid. Jina lake ni bwana Maksud Ahmad Sahib, mwana wa Nawab Khan Sahib. Tarehe 7 wa December 2012 aliuawa katika Quetta, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika familia yake jumuiya iliingia kwa kupitia babu wa baba yake, alikuwa mwenyeji wa Nangal karibu na Qadian. Alifanya bayat kwa mkono wa Shainama alayhi salatu wasalam. Baada ya kupatikana kwa Pakistan, familia hii ilihamia Saiwal, na 1965 familia hii ilihamia Quetta, na Maksusa alizaliwa katika mji wa Quetta. Umri wake ulikuwa miaka 31. Alisoma mpaka darasa la 8. Alikuwa akifanya kazi pamoja na baba yake. Mwaka huu November, kaka yake bana Manzura Masahe pia aliuawa. Kabla ya kuuawa kwake, Maksud Sahib alikuwa akifanya kazi ya construction pamoja na baba yake, na kaka yake alikuwa na duka la hardware, na Maksud Sahib alikuwa akienda pamoja naye katika duka. Lakini baada ya kuuawa kwa kaka yake, alikuwa anaendesha duka la kaka yake. Tukio la kuuawa kwake ni kwamba saa 3 asubuhi pamoja na mfanyakazi wake alienda dukani kwake, na alimwacha mfanyakazi kule dukani, na kisha alienda kupeleka watoto wake shuleni. Alipokuwa anarudi baada ya kuacha watoto shuleni, watu wawili walikuja kwa pikipiki na wakapiga risasi, na marehemu alipigwa risasi 5-4 katika kichwa chake na moja katika bega lake. Alipelekwa hospitalini, lakini njiani alifariki kwa sababu ya majeraha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama niliyosema mwezi uliopita, kaka yake pia aliuawa. Katika mwaka 2009 bana Maksud Sahib alitekwa nyara, na baada ya siku 12 kwa kuchukua na kwa kupokea hela kubwa sana, yeye aliachwa huru. Marehemu alikuwa na shauku sana ya kutoa huduma, na wakati wote medical camp ilipokuwa ikiwekwa, shahid marehemu alikuwa akitoa gari lake, na mbali alikuwa akiendesha gari, alikuwa akishiriki mwenyewe pia, na vile vile kwa ajili ya mahubiri pia alikuwa akitoa gari, na alikuwa akienda mwenyewe pia, na alikuwa akiwaangalia mabashiri na walimu walikuwa wakija kutoka makao makuu. Alikuwa akitoa huduma ya ulinzi pia, hususan siku ya Ijumaa msikitini. Rais wa Satellite Town Kota amesema kwamba shahid marehemu alikuwa akitoa karamu sana kwa ajili ya wageni. Alikuwa hazungumzi sana, na alikuwa na hulka njema sana. Alikuwa hakasiriki na mtu yoyote. Baadhi wakati maadui walikuwa wakitoa maneno makali, alikuwa hakasiriki. Si maana yake kwamba alikuwa hahisi, lakini alipokuwa akija nyumbani alikuwa akilia, na alikuwa akisema kwamba mdui fulani amesema maneno haya makali dhidi yangu.
Siku tatu kabla ya kuuawa kwake, Sadr Saab akasema akanipigia simu kwamba kwa nini humkupokea mchango wangu. Kwa hiyo akatoa mchango wake wote. Alikuwa akiwapenda sana watoto wake, na alikuwa hazungumzi na watoto wake na mke wake kwa sauti ya juu. Alikuwa akiwaheshimu wazazi wake pia, na alikuwa akiangalia wazazi wake pia. Baba yake Nawab Khan Sahib ameacha mke na mwana Masroor Ahmad, umri wake ni miaka 9, na binti Maria umri wake ni miaka 7, na ameacha dada wawili, na mama yake mzazi alifariki, na ana mama mwingine kwa sababu baba yake alioa baada ya kufariki mama yake. Mwalimu wa Satellite Town anasema kuhusu shahid marehemu kwamba Bana Maksud Sahib alikuwa mnyenyekevu sana, na kutoa karamu ilikuwa sifa ya nyumba yake. Alikuwa akiwaheshimu wabashiri na walimu, na nyumba katika nyumba yake ilikuwa center ya swala, na alikuwa akijitahidi watu waswali katika ile center. Swala ilikuwa inaswaliwa katika nyumbani kwake, na vile vile klasi ya wakfu nao pia ilikuwa ikifanywa katika nyumbani kwake. Alikuwa akizingatia malezi ya watoto, bali alikuwa anafikiria kwamba hali ya Kuwait imekuwa ya aina hii kwamba inatakiwa tuhame. Alikuwa anashauriana na mwalimu, na alikuwa anataka kuniandikia barua, lakini kabla ya hii kudra ya Mwenyezi Mungu ilikuja na alipata daraja. Aliuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Baba yake alikuwa na watoto wawili, wote wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Baba yake yeye aliangalia huko binguni na akasema hii tu kwamba, ewe Mola, umechukua watoto wangu wote au wawili, basi uwakamate hawa maadui. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema. Kuuawa kwake iliandikwa kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu awalinde watoto wake na awapatie kinga chake, na awapatie subra wazazi wake na mke wake, na Mwenyezi Mungu awakamate maadui pia. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر